Leo hii naenda kutengenezea kitu ambacho kinaitwa chocolate chip cookies. Achana na zile tulitengeza juzi. Sasa hizi ni tamu zaidi. Sasa kwenye recipe yetu tuko na chocolate yetu hapa ambayo nimeikata 500 grams hii hapa. Nisongesha kando direct tu kutumia machine. Niko na Prestige margarine yangu hapa 500 grams. Naipima nisongesha kando vanilla essence. Napima only 2 spoons. Hiyo hii hapa nimeiweka kando. Usisahau tuko na mayai yetu mbili. Nimeipima niko na kando. Kisha niko na unga wetu. Hii unga tutauchunga ili kufanya kwa namba umefanya pastries. Unajua unga lazima tuuchunge. Hiyo hii hapa all purpose. Manaka tuko na all purpose, niko na hii ambayo tunaita bicarbonate. Unaweza ukatazama uione bicarbonate 2 teaspoons. Kisha nimepima chumvi yetu. Chumvi tuko na 1 teaspoon. Kisha sukari ambayo tuko nayo 500 grams. Unaweza kama una sukari tumia tu sukari ya kawaida. Sukari brown sugar. Kisha tunaanza kuanza sasa recipe yetu. Unaweza kasongea karibu ili uchukulie tu mtazamaji aka recipe akaone. Aka ndio aka hapa chocolate chip cookies. Haya, unapoendelea kuangalia recipe yetu hapa. Asante. Chocolate yetu ndio hii, tuna create. Ndio ikuje ikutolee zile products nzuri. Haya tunaanza ku create. Una create kabisa. Unaweza uka create na hii size kubwa ya grater. Najua kuna greta hapo kwako. Napoendelea ku grate chocolate yangu hiyo, nimemaliza ku grate very fine. Grate nini yetu chocolate hii hapa. Sasa nachanganya bicarbonate yangu na chumvi kwenye unga wangu. Kisha unachanganya vizuri. Kisha changanya vizuri. Chukua besini nyingine, uiweka hapa kando, uanze kuchunga unga yako. Pole pole tu usiwe na haraka, natengeza cookies. Naona ninavyochunga unga wangu. Kwa kichungi cha kawaida tu uko nacho hapo nyumbani. Mpaka unga uishe, utapatana na particles ziko hapo juu. Una make sure kabisa grams zote zisibaki kwenye bucket, itoke yote. Nendele vizuri tu. Hata wewe unazipika ukiwa umeketi hapo kwako tu nyumbani. Nilikwambia tunapika tukiwa kwetu nyumbani. Haya, hii ndio manake tunachunga unga wetu. Particles ambazo zinabakia zinasalia kwenye kichungi juu. Si safi huu unga ambapo unatoka. Haya, unachukua butter yako ndio hii hapa. Naiweka kwenye bucket. Butter, sugar and vanilla essence. Na niliwaambia vanilla essence yangu nishapima hii hapa. Kwa hivyo unaitia yote. Kisha unachukua sukari yako, unaibwaga yote. Zile steps ambazo huwa tunafuata tu na keki paka tunatumia zinaisha. So mkono wangu ni msafi, usimaiti nimenawa. So naweza nikautoa na mkono ili to save time. Niko na machine yangu hapa. Na kama hauna machine, bado mtu utumia cooking stick. Manake sisi wote hatuwezi kuafford hii machine. Kwa hivyo unaweza kutumia cooking stick, unachapa until iwe creamy. Naona tunaendelea kabisa, tunapiga mpaka hiyo creamy iwe hivi.
Kwanza tumefika wakati wetu kwa mayai yetu mawili hapa. Tayepokea ndani. Endelea pia kuona kabisa. Hapo uone iko sawa kabisa. So always unapogonga mayai yako ili kuweka kwa cookies, mtu uigongea kando kwanza. The reason why tunaigongea kando ni kuconfirm either mayai yako imeharibika na umegongea potatupa cookies zako zote. So unaibuaga ndani. Kisha the next one. Hivo kisha unaibuaga ndani. Mayai yetu yako sawa. Na tunaendelea pia kupiga keki yetu. Inayofuata ni kwamba tunataka tuongeze unga wetu. Na tunaambiwa ya kwamba unaweza ukaongeza unga kidogo kidogo ukitumia maybe mwiko. Ama ukiona ya kwamba mwiko ni ngumu hata viganja vyako tu vya mkono vinafanya kazi. So utaongeza unga kidogo kidogo unapochanganya, unaongeza unga pia kidogo kidogo na unachanganya hapo mpaka uone kabisa unga wako wote umeishia ndani. Hata tu mimi tu step by step hivyo tunavyoenda na tunamaliza. So unga yako unauongeza kidogo kidogo. Nimekwambia ilipofika step kama hiyo, basi unga imekuwa ngumu, unaweza hata ukaamua kutumia viganja vya mkono hivi moja kwa moja, moja kwa moja unachanganya kabisa unga wako. Changanya kabisa, yani hata unaisikiza kwa mkono. Uzuri wa kutumia mkono ni huo, unga yako pia unachanganya. Na ukumbuke tuko na chocolate yetu, bado steps zinaendelea. Hivyo tutuongezea unga wetu mpaka wakati tutamalizia. Sasa ukiona tumeshamaliza kuweka unga wetu, kilichosalia tu ni kuweka hii chocolate yetu. Na chocolate yetu tunataka tuifold in ndani ya mixture yetu ya cookies. So mwanzo unatia ndani chocolate yako. Hivyo nilivyofanya. Kisha una fold in. Hivyo tu. Hivyo tu. Waona vile hii kazi ya upishi ni tamu, safi. Yani hata unatamani kuzikula zikiwa tu hivyo. Unaona? Sasa hivi ndio inaitwa ku fold in. Vile tu kwa keki huwa tunasema unamwaga flour ku fold in. Hivyo tu. Chocolate yetu ingie ndani ya mixture ya cookies yote. Naona tunaendelea vizuri. Umeona kabisa hii ni ngumu, hii dough ni ngumu, manake nataka nitumie hii, waweza ukatumia kukata na mkono tu na design ya design, kuna design mingi. Ama waweza kukata zile shape ambazo unazitaka wewe mwenyewe. The recipe remain the same. Now ni wewe kucheza kama chef. Kazi ya upishi ni tamu sana. Yani una enjoy tu. Waona kila kitu kiko sawa? Tusifanye kidogo. Haya, mtu unapo grease the tray, kama una grease proof paper, bado unaweza uka grease your paper, then una dust your tray. They still give you the best. Had I told you, nilikuwa nimekuambia kwamba shapes unajitengeza mwenyewe. Unaweza roll, ukakata, ama ukate hivi. Tunavyozikata na kutengeza shape zetu. Hivyo tu. So, unaona, mimi nimetengeza shape zangu. Hiyo ni tray ya kwanza. Kisha, nimetumia uma wangu kuweka tu maridadi. Unafinya na uma ili kukupea shape. You just press in. Hivo, inakupea shape. At the end zikiiva, zinakaa vizuri. Unaona hata unaweza kula na zikombichi, lakini unaweza zikula hivo hivo.
na hizo ni safi. Ni safi tu. Inaanisha tu ile kitu kwa kinisa. Haya, cookies zangu nazipeleka kwa oven. Hizi hapa. So, oven ni hile ya kawaida ya makaa. Katumia kwa oven ya makaa. Fungua oven yako. Oven yako juu kuna kuwa na moto mingi, hapa kuna kuwa na moto kiasi. Kwa hivyo cookies zangu ambazo ni kidogo, nazieka chini kwa oven, ni isukume mwisho kabisa. Kisha nichukue hizi zingine ambazo ziko kwa tray, niweke juu. Kisha nifunge mlango wangu vizuri huu hapa. Hapa uinshue hakuna hewa inatoka. Kisha punguza oven yetu ni ya makaa. Kwa hivyo hapa ndio ku regulate. Moto usikue mingi sana. You regulate that way. 10 minutes. Oven zetu ziko sawa, ali cookies zetu zitakuwa ziko sawa. Tumemaliza story. Uje tukule. Chocolate tam safi. Hizi ambazo tumezitengeza hapa tu. Wewe kwako nyumbani. Karibuni. Shako. Haya, cookies zetu hizi hapa zimechukua only 18 minutes. Unaviona usingoje zi brown. Manake zingekuwa za white, tungekuwa tunaona color ime brown. Unachukua cookie yako, unaangalia chini, you see the color now. Unajua cookie zako zimeiva. So cookie zetu ziko tayari. Mwanzo tutazitoa, tuzieke mahali zitulie vizuri kabisa. Zimeiva, hizo zimeiva vizuri sana. Very smart. Zote tutazitoa, tray zote mbili. Kisha kisi zetu hizo unavyoziona ziko smart. Yani unatamani kuzila, waona? Zimeiva vizuri sana. Unavyoziona unaweza fikiri maybe ni mbichi, lakini zimeiva, ziko sawa, very tasty. Ngoja zipoe alafu nije nikuonjeshe kwa kamera hapo. Give me 15 minutes tukule cookies zetu, tufurahie. Hapa tumezitengeza hapa tu. Thumbs up.